Akitambaa kwenye ardhi kavu ya Australia, platypus wa kike anatafuta maji safi. Mwaka uliopita, ukame mkali uligeuza mito na vijito kuwa kama matone tu. Alinusurika kwa shida na hakuweza kuzaa. Mwaka ujao, unaweza kuleta mabadiliko kwa bahati? Ni matone ya mvua ya vuli na matone makubwa hatimaye yanamwagika kutoka angani. Ndani ya siku chache, platypus anapata mto na kuanza kuwinda. Miguu yake yenye utando inamsukuma na koti lake lisilopata maji unasa joto karibu na mwili wake. Chini ya maji, yeye anahisi amezingirwa na mdomo unaofanana na wa bata kama wake, ambao umewekwa vipokea umeme vipatavyo 40,000. Hivi humruhusu kutambua ishara ndogo ndogo za umeme zinazotoka kwenye mishipa ya fahamu na misuli ya duvi wa kioo na kumfanya chakula cha haraka. Na mara anaporudi kwenye ardhi ili kutengeneza shimo, yeye hutambaa kama mjusi, miguu yake ikisonga kwa mwegemeo uti wa mgongo wake. Platypus ana mambo mengi. Kama monotrema, yeye ni sehemu ya ukoo wa zamani zaidi wa mamalia walio hai leo. Kwa hiyo, ana mchanganyiko wa ajabu wa vipengele vya mamalia, ndege na reptilia unaakisiwa katika genomu yake. Kwa mfano, mamalia kawaida wana jozi moja ya kromosomu ambazo huamua jinsia, lakini platypus ana 5 ambazo zinafanana sana na ndege. Hebu tutumai ataweza kuzitumia. Anapata tena nguvu zake. Msimu wa baridi unavyogeuka kuwa mvua, ni wakati wa kujiaminia. Hata hivyo, hawezi kuwakuza wanawe hapa. Ardhi anayomzunguka imeanza kupungua misitu na kusababisha ukingo wa mto kumomonyoka. Badala yake, anasafiri upande wa juu wa mto na kukaa kwa dimbwi la kina kirefu kinachokingwa na mkalatusi wa mtoni. Ghafla, chakachaa linawafukuza ndege kutoka kwenye kichaka na mbweha anatokea. Wawindaji hawa wametishia platypus tangu walipoletwa Australia na walowezi wazungu mnamo mwaka wa 1855. Mbweha haoni wakati huu, lakini platypus atahitaji kukaa macho. Wakiume wawili pia wanachukua eneo hili na upesi wanaanza kushindana kwa ajili ya penzi lake. Kila mmoja ana miba kwenye miguu yake ya nyuma iliyo na sumu kali kama ya nyoka. Dume moja akamfukuza mwingine na kumtongoza jike kwa wiki kadhaa, akiogelea naye kando na hapa na pale akiuma mkia wake. Mwishowe, jike kaitika na wao huogelea kwa mizunguko kabla ya kufanya tendo hilo. Platypus dume ana uume wenye sifa za kupendeza kama vichwa viwili na ncha ambazo husaidia kwa kujamiisha. Wiki inayofuata, jike anatengeneza shimo kubwa lenye kiota laini. Anaunganisha vichuguu vinavyoelekea ndani na kuvifanya vionekane kama ncha za kudhuru kwa wanyama wawindaji. Kisha, kama vile mnyama wa kutambaa au ndege, hutaga mayai kutoka kwa kloeka yake, mwanya mmoja ambao hutumiwa kwa uzazi na kutoa taka. Yeye huangulia mayai yake, na wakati mkalatusi wa mtoni unapochana, watoto wake wanaanguliwa. Kama mamalia wengine, anawapa maziwa, lakini tofauti na mamalia wengine, hana chuchu. Badala yake, maziwa yake yanatoka kutoka tezi za matiti kwenye tumbo lake, ambapo watoto wake wanayalamba. Maziwa haya yanayorundika yanaalika bakteria, lakini platypus pia hutoa proteni zenye nguvu za antibakteria na kuhakikisha watoto wake wako salama. Anaendelea kuwanyonyesha kwa muda wa miezi 4, kuwinda, kukwepa mbweha na kurekebisha shimo lake wakati wote. Kabla wanawe kuwa tayari kuondoka, majira ya joto yanaanza. Jioni moja, baada ya platypus wa kike kurudi kutoka mawindoni, anapata kwamba mwanawe mmoja tayari ameondoka. Siku chache baadaye, mwingine pia anaondoka kiotani. Karibuni, wanawe wataondoka ili kujitegemea kabisa, na hatimaye wataondoka sehemu hii ya mto ili kutengeneza nyumba zao wenyewe. Ikiwa unapenda kujifunza, jisajili kwa chaneli yetu. Kila wiki tunachapisha video mpya kuhusu kila kitu kutoka kwa historia ya ulimwengu kulingana na paka hadi jinsi ya kuwa msikilizaji bora. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.